Yes, mambo vipi? Asante na karibu sana kuungana na familia ya Mapro TV kwa ajili ya kupata zile updates mbalimbali za kimichezo, burudani, bila kusahau interviews na matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakitokea, nasi tumekuwa tukiweka hapa. Cha muhimu ni kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na zile updates zote kale ambazo zinakujia kutokea hapa ndani ya channel ya kupenda ya Mapro TV. Yes, tumetoka kushuhudia mchezo mgumu, mchezo mkali, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, ambapo Young African Sports Club leo hii walikuwa wenyeji wakiwakaribisha Singida Black Stars katika mchezo ambao ni mchezo wa ligi kuu na ni mchezo wa saba kutokea mwisho na kabla ya kumaliza kwa msimu wa 2025 2026. Sasa katika mchezo huu bwana, kuna mengi ambayo yametokea, na moja ni tukio la golikipa ambaye alikuwa amekaa katika dakika ya kwanza hadi dakika ya 23, Metacha Mnata, ambaye baadaye alitolewa baada ya Alan Okello Starboy kupiga free kick matata ambayo ilimfanya golikipa Metacha Mnata kushindwa kufuata mpira huo na kuacha na uingie nyavuni na kusababisha goli la kwanza. Sasa baada ya goli hilo tuliona benchi la ufundi la Singida Black Stars waliamua kufanya mabadiliko na kumwondoa Metacha Mnata na kumwingiza golikipa mwingine, kitendo ambacho kilionyesha kumkasirisha sana Metacha Mnata, na akiwa anatoka tuliona namna ambavyo alikuwa akilaumu. So baada ya dakika 90 kumalizika, tuliona mambo mengi yamezuka, wengine wakisema kwamba Metacha Mnata pengine alifanya makusudi kutorukia ama kufuata ule mpira, lakini wengine walikuwa wakimtetea, na moja kati ya watu ambao walikuwa wakimtetea Metacha Mnata ni pamoja na afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ali Shaban Kamwe, ambapo alisema kwamba kwa namna mpira ulivyopigwa hakuna golikipa ambaye angeweza kudaka ama kufuata, kwa sababu ilipigwa kama inaenda kulia and then Metacha alikuwa anajiandaa kuruka kulia, so baadaye anakuta mpira unarudi pale ambako alikuwa anatoka yeye, kitendo ambacho kimwili wa binadamu hauwezi ukatumia tena nguvu kama ile ambayo ulikuwa umeshakuwa umeiwekeza katika upande mwingine. So amemtetea na kusema kwamba kitendo cha kumtoa yeye ilikuwa ni kumuonea tu, na ndio maana baada ya kuingia golikipa mwingine alifungwa goli mbili badala ya ile moja ambayo amefungwa Metacha Mnata. So mambo yamekuwa ni hayo, discussion imekuwa ni kubwa sana, lakini pia hata Metacha Mnata mwenyewe amefuta posti zote zinazohusiana na Singida Black Stars, lakini pia hajabakiza hata posti moja katika ukurasa wake wa Instagram. Wewe una maoni gani kuhusiana na ile goli ambalo Metacha Mnata alifungwa leo hii? Andika kwenye comment section, usisahau kubonyeza neno subscribe.